Mimi kwa majina naitwa Boniface Jacobo. Nimekuwa diwani kwa muda wa miaka 10. Nimekuwa meya kwa muda wa miaka 5 kasorobo. Lakini vile vile nimekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na Ubungo. Elimu yangu ni mwalimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa maana na bachelor degree ya walimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuhusu uchambuzi wangu mtu asiwe na shaka. Lakini vile vile kwa udiwani wangu wa miaka 10 ni mzoefu na ni mtaalamu wa mambo ya serikali za mitaa kwa muda mrefu ambao nimekuwa ndani ya serikali za mitaa hususan katika hili jiji letu la Dar es Salaam. Na mimi kama mwanachadema na mjumbe wa kamati kuu mstaafu kwenye ripoti ya CAG ambayo imetolewa hivi karibuni, nimekuwa na mambo mawili matatu kadhaa ya kujadiliana na kushare na wananchi kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa halmashauri zote 5 za Dar es Salaam kwa ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 21-22. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya halmashauri 5. Zamani zilikuwa 6 kwa sababu kuna moja ilikuwa ni jiji. Sasa baada ya jiji kuvunjwa, ile jiji ikawa sasa ndio Ilala, ndio jiji. Lakini halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam 5 ambazo ni halmashauri ya manispaa ya Ubungo, halmashauri ya manispaa ya Temeke, halmashauri ya manispaa ya Ilala, halmashauri ya manispaa Kigamboni, na ya 5 ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao zamani ni Ilala. Kwa muda wote nitakapolifaa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tafsiri yake ni halmashauri ya wilaya ya Ilala zamani, baada ya kuunganishwa jiji la Dar es Salaam kuwa ndo halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa ya Ilala. Katika namna ya kutoa uchambuzi wangu wa ripoti za serikali za mitaa, ni kitu muhimu sana. Mara nyingi wa Tanzania tumekuwa tukisikia leli pameibiwa, TANESCO pameibiwa, na mafiga makubwa makubwa, lakini katika serikali za mitaa ndo uhai wetu sisi wananchi wa chini. Zikiibiwa hela serikali za mitaa, ujua zimeibiwa za dawa, zimeibiwa za elimu, zimeibiwa barabara ambazo wewe ukitoka nyumbani kwako tunakutana nazo. Kuna mtu anaweza akaiba kule reli kichwa cha reli, huenda mimi nisingepanda ile treni, lakini tu ni kwamba kinachoniuma ni hela ya umma. Kwa hiyo kuna wizi umefanyika shirika la reli, lakini mimi huku chini kwa Mtanzania wa kawaida naweza asione kwamba mimi nagusana nao vipi. Lakini ukiiba hela za dawa za Sinza Palestina, tafsiri yake mimi sasa hivi hapa nikiumwa, nikienda pale nakuta zile dawa zoibiwa zina madhara moja kwa moja. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, nimeona kwa miaka mingi utamaduni wa nchi yetu tumejikita zaidi na uchambuzi wa taarifa ya CAG unaohusiana na hesabu za serikali za jumla za mashirika ya umma na wizara, lakini tumekuwa tumesahau kitu muhimu sana kwa maisha yetu ambacho ni serikali za mitaa, kwa umuhimu wake huu ambao nimewaambia kwamba serikali za mitaa ni wewe, ni mimi, ni hapo unapoishi, ni hapo unapofanya kazi. Kwa pakiibiwa hela, aidha ni kazini kwako au nyumbani kwako. Pakiibiwa hela, aidha kwa wazazi wako au kwa watoto wako au wewe unapoishi. Kwa serikali za mitaa zina umuhimu sana kujua nini kinachoendelea kwenye uendeshaji wa hesabu za serikali za mitaa. Na CAG mara kadhaa amekuwa akitoa ripoti yake kuhusu serikali za mitaa, lakini haitiliwi uzito. Sasa mimi kama meya mstaafu na diwani mstaafu wa miaka 10 wa halmashauri za Dar es Salaam kwa maana Ubungo na Kinondoni, nimeona kwa uzoefu wangu kuna haja ya kuambia wana Dar es Salaam na Watanzania jinsi pesa za umma zinavyopigwa kwenye halmashauri na kwenye sekretarieti za mikoa, na hizo zinatuhusu sisi na kila Mtanzania ana haki ya kujua. Katika uchambuzi wangu nilofanya, nilikuwa na vitabu viwili hapa vya CAG. Nina ripoti ya CAG ya 2020 na 2021 ambayo madudu yalielezwa humu mwaka jana Machi na CAG, kwa kiasi kikubwa ndo madudu yale yamejirudia. Na huenda yamejirudia kwa sababu serikali za mitaa zimekosa mtu wa kusemea ubadhirifu unaofanyika. Kwa hiyo
wenzetu wa serikali za mitaa wizi wao umekuwa business as usual, kwa sababu kwanza wananchi watakuwa busy na mashirika ya umma. Wizi umeibiwa pale, wizi umeibiwa pale. Serikali za mitaa zimekuwa kama vile kunguni ambao wako ndani ya godoro, ambao hakuna mtu anawasemea na anawafikia. Sasa tukiendelea hivyo, tunaweza kuwa na taifa ambalo kuna watu wamejihakikishia wizi wa kudumu katika taasisi za serikali ambazo ni halmashauri za wilaya, halmashauri za manispaa na majiji, katika sehemu ambazo sisi tunaishi na tunazitegemea kwa maisha yetu ya kila siku. Sasa basi, kwa kuanza kama nilivyosema kwa udhaifu huo, serikali za mitaa mkaguzi alijigawia maeneo kama 15 ya ukaguzi wake kwa mujibu wa CAG. Kwanza alifanya utekelezaji wa mapendekezo ya mikoa ya miaka iliyopita, kwa maana je, ripoti ya mwaka jana imetekelezwa au haijatekelezwa. Lakini eneo la pili ni utekelezaji utayarishaji na utekelezaji wa bajeti za hizi halmashauri zetu. Lakini eneo la tatu ni usimamizi wa manunuzi ya mkataba, kwamba katika halmashauri zetu manunuzi na mikataba yake ikoje. Na eneo la nne la CAG aliyojirekeza lilikuwa ni usimamizi wa mapato ya halmashauri yanayopatikana. Eneo la tano la ukaguzi ilikuwa ni usimamizi wa matumizi katika halmashauri. Na eneo la sita ni usimamizi wa rasilimali watu na mishahara. Eneo la saba ni tathmini ya mifumo ya usimamizi na vihatarishi na utawala bora. Nane, mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tisa, tathmini ya miradi ya maendeleo. Kumi, ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya elimu. Sehemu ya 11 aliyokagua alikuwa ni ufanisi na uendeshaji katika sekta ya afya. Na sehemu ya 12 mapitio na ufanisi ya uwekezaji katika halmashauri zetu. Sehemu ya 13 ni sekretari za mikoa ambazo zinasimamia hizi halmashauri. Na sehemu ya 14 ni taasisi chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mwisho ni matokeo maalum ya ukaguzi, matokeo ya ukaguzi maalum kwa sehemu ambazo alikuwa anaalikwa kama CAG. Sasa mimi nitaenda maeneo tu yenye shida, sitoenda maeneo yote 15. Nitaenda maeneo yenye shida ili kutoa huo mwanga na kuonesha matatizo mbalimbali ambayo Watanzania wanapaswa kuyajua. Kwa maana kwanza katika mapendekezo, kwa nini tunasemea sasa hivi serikali za mitaa na kufichua wizi unaofanyika? Ni imani yetu uzito wa ripoti ya CAG ya serikali za mitaa 2021 haukupewa uzito kama ambavyo tunataka upewe uzito kwenye wizi na ubadhirifu uliokutwa kwenye 21 kwenda 22. Mapendekezo ya CAG ya mwaka uliopita yalikuwa 21-22, yalikuwa mapendekezo 11,820. Na anasema mpaka ameandaa ripoti mpya ya 21-22 amekuta utekelezwaji wa mwaka uliopita 2021 ni 42% tu ya mapendekezo na mambo mbalimbali aliyoyaona alifanywa. Kwa maana yake kuna vitu zaidi ya 6,000, dosari 6,000 na zaidi. Lakini vile vile kuna utekelezaji wa taasisi mbili zinazosimamia hesabu za serikali. Kuna PAC na kuna RAC. Kwa maana ya RAC, hii kamati ya hesabu za serikali za mitaa ya bunge, anasema palikuwa na maagizo ya RAC 892. Lakini yaliyotekelezwa ni 26% peke yake. Kwa hiyo kuna maazimio ya kamati ya bunge ya serikali za mitaa kama 700. Pamoja na kwamba CAG alisema kuna wizi, kamati ya bunge ya serikali za mitaa ilisema ni wizi na hatua zichukuliwe, vitu vilivyofanywa kazi peke yake ni 26% tu. Sawa sawa na mapendekezo 228 tu ndio yalifanywa kazi. Lakini vile vile kuna kamati ya bunge ya hesabu za serikali ambayo ni PAC. Angalau yenyewe utekelezaji wake ulikuwa ni 60%. Sasa katika mazingira hayo tunapaza sauti sasa hivi, tunatarajia kwa mwakani, tunatamani ubadhilifu wote utakao utaja na kuonyesha na CAG aliyotutambulia kwenye ukaguzi wake ifike kipindi tuone 100% ya matatizo, dosari, wizi, ufisadi na uzembe ulioainishwa na CAG umefanywa kazi na umefutika vyote. Na nitatoa uzoefu wangu mimi nilipokuwa mea. Kuna hoja CAG watu wengi hawajui. CAG akisema kuna wizi wa matrekta Kinondoni, mimi nilipoingia udiwani na mzee wangu alikuwa diwani wa Makuburi hapo kwa uzoefu wake, 2010 tulikuwa madiwani. CAG tulikuta ana ripoti ya ana hoja ya matrekta. Yalinunuliwa matrekta pale mabovu,
kwa hela nyingi mabilioni ya hela lakini yalifika machache afu mabovu ya kwa ajili ya uzoaji taka kwa hii halmashauri ya manispaa Kinondoni kabla haijagawanywa. Sasa CAG alivyo mwaka wa kwanza anasema unaibiwa na anakuonesha unachoibiwa. Mwaka wa pili ile hoja afuti. Anasema unaibiwa. Mwaka wa tatu anasema unaibiwa kitu kile kile kilichokuwa kinaibiwa. Mwaka wa nne tunasema ni hoja ambayo haijatekelezwa. Anaachana nayo. Kwenye kitabu cha miaka mitatu minne mbele utaiona tena hiyo hoja. Kwa wezi walipelekwa mahakamani, warudisha hela, hawakuchukuliwa hatua, lakini as long yeye ameongelea sasa ana grupu zile hoja, anaanza kusema kwamba hoja hizi hazikujibiwa, hoja hizi hazikujibiwa. Baada ya muda anaachana nayo habari. Miaka mitatu minne hiyo habari anaachana nayo. Kwa hiyo mlipeleka watu mahakamani, walirudisha watu hela, waliacha wizi, walirudisha vifaa walivyoiba, yeye usiani naye tena. Zembe, tumeambiwa tunaibiwa mara ya kwanza, tumeambiwa tunaibiwa mara ya pili, tumeambiwa tunaibiwa mara ya tatu, mara ya nne. Mtu huyu ambaye ni jicho la Watanzania akishapiga kelele zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, ile hoja anaachana nayo, inakuwa ni hoja ambayo haijajibiwa. Anaenda kwenye hoja mpya, maana serikali kila siku kuna wizi mpya. Sasa aendelee kusema mwaka juzi ule ule ulikuwa unaibiwa, unaibiwa, na huku kuna wizi mpya. Kwa maana yake atakuwa na vitabu vinne vinavyoonyesha wizi. Kwa ili kipatikane kitabu cha mwaka huo, analazimika kusema hoja ambazo hazijajibiwa ni kadhaa. Anahama. Sasa wewe ambaye na Mtanzania mwenzangu, mimi na wewe, hoja hizo tumeambiwa hela yetu ya umma imeibiwa, nani anatakiwa achukulie hatua na hajachukua mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndio tunakuwa tumepata hasara. Sio yule anatakiwa kuchukua hatua. Huyo inawezekana anapita ni mchaguliwa. Sio lazima waziri wa TAMISEMI leo awepo kesho. Sio lazima wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepo leo awepo kesho. Kwa akifumbia macho ubadhirifu huo na CAG atasema mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ataachana nao bila kujua mmechukua hatua au hamjachukua hatua. Sasa kuna haja ya mtazamo mpya tofauti wa Tanzania zinapotajwa taarifa kama hizi. Kwanza kufuatilia zile hoja, pili kutaka kujua hayo majibu yenyewe na wahusika waliofanya hilo jambo wamechukua hatua gani. Lakini vile vile sehemu ambayo ningejikita zaidi kwenye uchambuzi wangu wa taarifa hii ya ukaguzi. Jumla ni mashauri zote ziko 184. Lakini nitaonesha katika kila mianda ambayo imekutwa na dosari, ufisadi, wizi, ubadhirifu na uzembe, na nitaangazia kwa Dar es Salaam. Mimi kama wana Dar es Salaam, kwa fedha tarehe 1 mwezi wa 7 ndio mwaka mpya wa fedha unaingia. Sasa kama umehama na hela, kwa mujibu wa CAG taratibu zinataka angalau robo ya kwanza, miezi mitatu ya kwanza, yani kuanzia mwezi wa 7 hadi wa 9, pesa ulizowazama nazo mwaka huo umezitumia. Hili utoki singizio labda ni mchakato wa manunuzi, ni mchakato wa zabuni, kwa hiyo mchakato wa kishikuandami kataba huko imechelewesha, kwa hiyo hela tuliama nazo. Sasa CAG anasema mpaka anafanya ripoti hii, hela za 2021 zilizoingia 21 22 zilikuwa ni bilioni 11.5, na mpaka anafanya ukaguzi robo ya kwanza zilikuwa hazijatumika wala hazijaguswa. Hiyo ni kinyume kabisa na kanuni ya 21 ya kanuni ya budget ya mwaka 2015. Kwamba zinasema bakaa ya pesa iliyoingia mwaka wa fedha mpya angalau hiyo imetumika kwa robo ya kwanza ya mwaka, yani mpaka Julai Septemba hiyo imeenda kufanya kazi. Hela hii ukisahau baada ya muda mnakuja mnasema imepigwa kwa sababu gani? Nitakiwa iende kujenga darasa, ikajenge zahanati, ikajenge mtalo, ikajenge barabara. Sasa haijaenda. Na baka yeye anakuja kufanya ukaguzi na kugundua kuna hela mwaka jana imevuka, haijafanya kazi iliyolengwa. Kwa halmashauri zote 184 alikuta ni bilioni 11.5, lakini sio hivyo tu. Kuna matumizi ya fedha katika bajeti yaliyobadilishwa matumizi. Alikuta ni bilioni 6.4. Kwamba hizi hela bilioni 6.4 zilikuwa ziende labda kwenye afya. Kakuta tu kile bajeti ambayo aliitengenezea kwa ajili ya kwenda kwenye afya bilioni 6. Wakati anakagua bilioni 6 hizi zimeenda kutumika sehemu nyingine tofauti. Sasa kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, mchezo wa namna hiyo ulitumika milioni 345. Zitumika kinyume na bajeti ambayo ilipelekwa bungeni, ikapitishwa na bunge la Jamhuri ya Tanzania, kwamba milioni 345 hii itaenda kwenye masuala ya elimu. Wakakuta zimetumika kwenye posho na uendeshaji wa kawaida wa halmashauri. Tukisema uendeshaji wa kawaida wa halmashauri ni ununuzi wa peni, karatasi, tunazita shajara, stationaries. Kwa hiyo maana yake hela ambayo itakiwa iende kwenye miradi ya maendeleo unaikuta mtu kwenye matumizi ya kawaida ya halmashauri. Kwa jiji la Dar es Salaam ambao ni halmashauri ya Ilala zamani, walitumia milioni 345 kinyume na walivyoomba kwenye budget kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Sasa hiyo vile vile ni kinyume na agizo na, lakini kuna manunuzi haya yalifanyika bila ushindani
Yani halmashauri kwa tafuta mzabuni au mkandarasi inakupigia tu simu bwana James njoo jenga barabara. Kinyume kabisa na kanuni ya 164 ya kanuni za manunuzi ya umma ambayo inataka halmashauri ikiwa inataka kutengeneza darasa au kujenga hospitali au TARURA na kutengeneza barabara watangaze kazi ile watu washindane mnunuzi apatikane baada ya ushindani mwenye bei ndogo ndo achukuliwe. Lakini kwenye halmashauri zetu CAG anasema kuna zaidi ya bilioni 7.4 zilitumika kwa watu kupewa kazi bila kushindanishwa kwamba nakupigia simu njoo ufanye kazi unafanya kazi kesho nakulipa bila ushindani. Na watu wao wako serikalini na serikali ipo na hakuna mtu alichukua hatua. Kwa Dar es Salaam mchezo ulifanyika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni ambao walitumia milioni 117.1 kwa kuwapa wazabuni na wakandarasi kazi bila kuingiza kwenye ushindani kinyume kabisa na kanuni ya manunuzi ya umma ya 164 kifungu cha kwanza. Lakini alikadhalika CAG anasema kuna ununuzi wa shilingi bilioni 1.9 yalifanyika kwa kutumia hati ya kuagiza vifaa kwa Kiingereza kule halmashauri tunaita LPO. Ambapo ni kinyume na kanuni ya 164 sehemu ya pili J ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013. Utaratibu wa halmashauri uko hivi. Mkurugenzi akitaka mtu wa kusupply karatasi, labda tuseme lim papers au peni, hatakiwi kwenda dukani kumwambia mwenye duka aniletee. Utaratibu wa kiserikali anachukua shortlist ambao ya watu ambao wamesema watafanya kazi kwenye halmashauri hiyo ambao wenyewe wanapatikana kwa kisheria. Au la ataenda kwenye ile ya jipsa wale ambao wameidhinishwa kwamba watafanya huduma hiyo. Anachukua wawili watatu kwa ajili ya kuwashindanisha. Anawapa kitu kinaitwa LPO. LPO ndo hii kwa Kiswahili CAG anasema bila hati ya kuagiza vifaa kwa Kiingereza ndio LPO. Purchasing order. Loko pani mbili, duka moja na 1,500,000, duka moja na 800,000. Kisheria mkurugenzi atatakiwa achukue the lowest mwenye 800,000. Bidhaa ile ile ya ubora ile ile, kiwango kile kile kwa ukubwa ule ule. Kama mmoja alisema 2,000,000, mmoja 1,500,000, mmoja 800,000. Sheria inamtaka mkurugenzi wa halmashauri achukue the lowest bida katika ile LPO. Lakini sasa wenyewe hawajafika hata kwenye ushindani. Kwamba CAG anasema halmashauri zetu kuna kiasi cha bilioni 1.9. Manunuzi yamefanyika bila kutoa ile hati ya kuagiza vifaa na kwamba mtu anaenda dukani anapewa hela anaambiwa chukua hiki tu hiki inatoka bila ushindanishaji bila kupewa LPO. Huu ni wizi mkubwa sana. Na watu hawa manake ni watu wenye udhubutu mkubwa wa ufisadi. Kwa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji Dar es Salaam imefanya mtindo huo kwa shilingi milioni 100 zimepotea ndani ya jiji Dar es Salaam kwa kufanya manunuzi bila kutumia hati ya kuagiza vifaa kwa maana LPO. Kinyume kabisa na kifungu cha 164 2J. Lakini vile vile CAG anatuambia kuna utekelezaji wa miradi ya ujenzi yenye thamani ya bilioni 23.8 ambayo ilifanyika bila kufanya tathmini ya athari za mazingira. Environmental assessment. Maana sasa environmental impact assessment. Sasa kwa taasisi za serikali ambazo nyendo takiwa zisimamia hiyo sheria zikawa zinafanya miradi ya maendeleo ya kiasi cha shilingi bilioni 23 bila kufanya hiyo EIA. Na hiyo ni kinyume vile vile kifungu cha 241(3) ya manunuzi ya umma. Inataka mradi wowote wa serikali za mitaa kabla hujafanyika waza ifanyike hiyo environmental impact assessment ili kuruhusu je tunachokifanya kitasababisha barabara ibaki. Hakuna mafuriko yatakuja kupita barabara. Ndio maana Dar es Salaam barabara nyingi zimejengwa sehemu ambapo maji yanatembea, yani mto. Kipindi cha mvua barabara ndo mto. Mvua ikikatika barabara ndo tunapita. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi hawafanyi hii. Athari za mazingira. Kwamba hii barabara tunaijenga hapa, athari zake za mazingira zikoje? Za mazingira yanaathiri huu mradi au mradi utaathiri mazingira. Sasa bila kufanya hivyo ni upotezo wa fedha. CAG anasema miradi yenye thamani ya bilioni 23.8 imefanyika bila kufanya tathmini ya athari ya mazingira. Kwa ajili yetu wa Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji Dar es Salaam imefanya mtindo huu kwenye miradi ya bilioni 2.9. Kwamba imefanya miradi ya maendeleo bila kuangalia athari za mazingira. Lakini haitoshi. CAG anatuambia katika mikataba ambayo hakuhakikiwa na wanasheria yenye thamani ya bilioni 6.6 katika serikali za mitaa halmashauri 184. Sisi jiji Dar es Salaam
tumefanya manunuzi kwa maana tumefanya mikataba ya namna hiyo yenye thamani ya milioni 65. Sijui kama mnamuelewa sijia. Yaani kwamba wakurugenzi mikataba wanayo kwenye laptop zao. Kwa hiyo anakupa kazi, hamuhusishi mwanasheria wala hamshirikishi mwanasheria. Yeye anakupa kazi, anaenda kwenye laptop ana download mkataba, anampa mkandarasi anamsainisha, anafanya naye kazi. Wanasheria wale walipokuja kuhakikiwa na CAG, baadhi ya mikataba anasema hiyo haikupita mikononi mwetu, lakini mikataba walipewa wazabuni au wakandarasi. Sasa kwa nchi nzima ni mikataba mikataba ya bilioni 6.6. Lakini kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji Dar es Salaam imefanya mchezo huo kwenye sehemu ya milioni 65.2. Kwanza ni kinyume na sheria na ni kinyume na kanuni ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013 na marekebisho yake mwaka 2016. Lakini vile vile inawataka mkurugenzi au mtu yote kwenye halmashauri, mkataba ukitoka kwa afisa manunuzi uende kwa mwanasheria kabla ya mkurugenzi kusaini yeye na yule mkandarasi au mzabuni. Hao watu wote wapitie. Lakini CAG amegundua kuna mikataba inasainiwa bila wanasheria kuhusishwa na wala kuhakikiwa na wao. Hii ni jambo baya sana. Huenda ndio maana kesi nyingi kuthibitishwa na wasimamizi wa miradi shilingi bilioni 2.6 kwa halmashauri zote. Kwa Dar es Salaam ni malipo ya milioni 57 kwa mkoa wetu, na hili limefanyika katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni kinyume na kanuni ya 243 sehemu ya pili ya manunuzi ya umma ya mwaka 2013 na marekebisho yake ya mwaka 2016. Hii inataka hivi, kabla kuna utaratibu unatumika kwenye serikali za mitaa. Ukijenga darasa sio lazima ulimalize ndio uombe hela. Una uwezo wa kujenga msingi. Ukimaliza ule msingi unaandaa kitu kinaitwa certificate kuomba malipo madogo ili uendelee na hatua ya pili ya kupandisha tofali. Sasa wakandarasi kwenye hizi halmashauri zetu kwenye serikali za mitaa, wakishasema tumejenga msingi, hakuna mtu anaenda kukagua ule msingi uliojengwa kule uko stage gani na ulipo shilingi ngapi. Wakurugenzi wanalipa baada tu ya kuambiwa nimejenga msingi, naomba hela. Yeye mkurugenzi anaingia benki anakupa hela. Ndio hiki CAG anasema bila kuhakikiwa kwa kazi na thamani ya kazi iliyofanyika sawa sawa na kiwango kilichoombwa. Kwa maana ile certificate ina maoni ya mhandisi kwamba wao walisema msingi uliojenga ni milioni 300. Mhandisi wa halmashauri anatakiwa aende pale kwenye ule msingi aseme msingi huu uliojengwa ni milioni 200, na kama certificate inakupa ni ya milioni 200. Lakini haifanyiki hivyo. Wakandarasi wetu kwenye maujenzi au wazabuni wetu wanaoandika hizo certificate za malipo ya awali, wakiomba pesa kwenye halmashauri, hakuna mtu anaweza kuhakiki kile kilichojengwa, wanalipwa moja kwa moja. Sasa CAG anasema kwa nchi nzima mchezo umefanyika kwenye kiasi cha bilioni 2.6, na kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wamefanya mchezo huo kwenye malipo ya milioni 57. Wamemlipa mtu hela bila kwenda site kuangalia kazi aliyoifanya. Ni hela ya bure ambayo ina mwenyewe. Lakini vile vile kuna pungufu katika malipo ya awali yenye thamani ya shilingi bilioni 4.13 pamoja na dhamana yake, kwamba malipo ya awali certificate zile zinazotolewa kumebainika kwamba kuna mapungufu ambayo kama endapo halmashauri hizo zingesimamia, kuna hela wangeiokoa kutoka katika ile mahela aliyoombwa kwenye malipo ya awali kiasi cha shilingi bilioni 4.13. Kwanza kwa ile document iliyoandaliwa pamoja na dhamana yake ya kazi inayofanyika. Kwa mchezo huu Dar es Salaam umefanyika katika halmashauri zetu mbili. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Ubungo walimlipa mtu milioni 40, hana hata mkataba. Ila alienda dai hela wakamlipa milioni 40. Mpaka wanamlipa milioni 40, hana mkataba kati yake yeye huyo mtu na halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Lakini halmashauri ya manispaa ya Ubungo ililipa milioni 40 bila kuwa na mkataba na mtu alifanya kazi. Lakini vile vile halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ililipa milioni 139 malipo yasiyofaa, yani walipigwa. Yani CAG alipogundua nyinyi mmelipaje kitu hiki na akipo hajafanya hii kazi, kiasi cha shilingi milioni 139 kimelipwa malipo yasiyofaa, kwamba endapo pangekuwa na mtu timamu mwenye akili timamu amekabidhiwa ofisi ya umma, kuna mtu analeta malipo ya mabilioni ya hela, anakagua kila kazi uliyoiombea ile hela. Sasa CAG amegundua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam walilipa milioni 139
malipo ambayo mtu amemlipa afu kazi hajafanya ile washamlipa na wameachana naye ila imepotea. Halmashauri ya manispaa ya Ubungo tena walilipa milioni 578 kwa wakandarasi ambao hawakuwasilisha vielelezo wala uthibitisho wa matumizi ya awali. Sikuna ile certificate ndio atakuwa mkandarasi aiombe baada ya ujenzi. Sasa manispaa ya Ubungo wala wahitaji kupa hela mpaka ombe iko kitu. Wewe ukishawaambia tu unataka hela wanakupa. Kwa hiyo CAG ameenda kwenye malipo ya milioni 578 halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Yalilipwa bila vielelezo wala uthibitisho wa mtu alifanya kazi. Sasa unamlipaje? Si lazima una vielelezo kama umenunua nondo, umejenga, umenunua tofali, simenti, vile vielelezo vyote vya kazi uliyoifanya, matirio uliyotumia ndio yanakusababisha uende kuombea hela ya malipo kwa mkurugenzi ili mkurugenzi awe na uhalali wa kukulipa wewe. Wenzetu halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwenye ripoti ya ukaguzi ya CAG wamelipa milioni 578 bila kielelezo chochote wala kiambatanisho. Wenzetu wana huruma sana. Hataki mtu ashinde njaa. Lakini si hivyo. Kuna ucheleweshaji wa malipo kwa kazi iliyofanyika yenye thamani ya bilioni 7.8 kwa nchi nzima. Mmesikia watu wanalalamika kwamba si salama kufanya kazi na local government hizi halmashauri. Ukifanya kazi hazilipi. Sasa CAG amegundua kwenye ripoti yake ya ukaguzi. Kuna watu wamefanya kazi, wamemaliza kazi, ila hawajalipwa pesa zao. Ni bilioni 7.8. Kituko kuliko chote sasa. Dar es Salaam halmashauri moja katika hii bilioni 7.8 yenyewe tu haijalipa bilioni 6.7. Yaani CAG nchi nzima halmashauri hazijalipa bilioni 7.8 kwa halmashauri 184. Hela ambayo watu walifanya kazi haikulipa ni bilioni 7.8 kwa nchi nzima halmashauri 184. Ila katika hiyo bilioni 7.8 kuna halmashauri moja tu Dar es Salaam peke yake.